hapa kwanza kuwapa shukrani zangu za dhati ndani ya moyo wangu. Nilivyokuwa nataka kuwa mjumbe, niliita wazee wakaniombea Mungu. Nilivyokuwa nataka kuwa gavana, niliita wazee wakaniombea Mungu. Nilivyokuwa napitia mitihani ya vita dhidi ya serikali, niliita wazee wakaniombea Mungu. Nilivyokuwa napigania ugavana mara ya pili, niliita wazee huli hii hii wakaniombea Mungu. Sasa nimewaita kuambia kwamba nawashukuru na naombea Mwenyezi Mungu ile kheri mliniombea mimi awarudishie nyinyi na watoto wenu inshallah. Na niwaambie kwamba pengine huu ni mkutano wa mwisho wangu na nyinyi kama gavana wa Mombasa. Najua umri unavyokwenda itafika muda sisi ndio tutakuwa wazee tu upande huo. Na nimeona kwa sababu kuna wengine walikuwa wakubwa wetu, sasa ni uwezi kuita wazee bila kuwaita wao. Mimi sichukulii vihaka kwamba mmesimama na mimi miaka hayo yote. Ni wazi kwamba mwaka ujao siko katika kinyang'anyiro chochote hapa Mombasa. I will not be running for any position in Mombasa. Lakini pia ni lazima hata baba ajue kwamba mimi nimejengwa na watu wangu. Nisingekuwa vile niko kama sio nyinyi. Nisingeheshimika kama sio watu wangu. Nisingehesabika kama sio watu wangu. Kama hamkusimama na mimi wa Kenya wasingenijua. Nisingehesabika. Na kwa sababu mimi nimewapenda ndani ya roho yangu na najua mnanipenda ndani ya roho yenu, lazima tupeleke mambo kimpango. Leo hii mimi kwangu ni furaha tele. Kwa sababu niko hapa, Mungu amenipatia uwezo nikawa gavana wa kwanza wa Mombasa. Na niko hapa na wazee wangu wanaoniombea Mungu siku zote kuambia nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Na Mwenyezi Mungu atawalipa wema. Na mimi nataka niwaambie, lao mimi ni gavana au si gavana, utasimama. Si ungesema tunge nyamaza babli. Vipi wewe? Adhani. Tanyamaza, si lazima uzime mic. Shaisha. Mimi nataka niseme nawapatia shukrani ndani ya moyo wangu. Wallahi nashukuru sana. Na nawapenda sana. Sana. Kwa sababu ile imani mlionyesha kwa muda mrefu sio rahisi. Mtoto aliyotoka kwa unyonge. Mimi sikutoka katika familia kubwa. Babangu mzee Jumbe hakuingia siasa kabla mimi. Kazi yake kubwa anafanya ni time clerk. KPA. Hajafanya kazi pali pakubwa mau. Ameishi Mshomoroni mpaka mimi nakuwa mbunge. Mitaa yake wananyuki alipokuwa mtoto. Sivyo? So mimi sitoka katika familia kubwa. Natoka katika familia ya unyonge. Lakini kwa sababu watu wa Mombasa waliamua waniinue, saa hii ukizungumza siasa za kitaifa huwezi kuzungumza bila kutaja jina la Hassan Ali Joho. Na hayo yote ni kwa sababu ya watu wa Mombasa. Baba zangu, mama zangu, ndugu zangu. Ndio maana leo tumeanza mkutano huu na wazee. Baada tutakuwa na vijana. Na baadaye tutakuwa na kina mama. Lazima nitoe shukrani. Mimi nimeingia katika muhula wa siasa. Maisha yangu yote katika muhula wa siasa nafikiria tu ni lipi nitalifanya bora kwa mwananchi wa Mombasa. Lipi nitalifanya kuunganisha jamii ya Mombasa.
Na sasa hivi baba, I want you to know, katika Mombasa hakuna muda ambaye tumekuwa na umoja na udugu kama hivi sasa. Watu wanapendana, hawaangaliani rangi, hawaangaliani dini, hawaangaliani ukabila, kwa sababu uongozi umeeka kielelezo cha umoja. Na ndio hiyo ikawa rahisi sana kwetu sisi. Wakati tulipotangaza azimio la umoja, ikawa rahisi sana kwetu sisi watu Mombasa kufuata. Na sisi hatusahau haraka. Sisi ni wapole, tunasamehe, lakini kusahau hatusahau. Sisi tunajitambua, tunajua pale tunataka kwenda. Wale ambao wanaona kama hatujielewi watashangaa, maana tunajijua na tunajitambua, and we know where we want to go to. Mimi nimeanza siasa nikiwa mchanga. Wakati niliambia familia yangu, mtu wa kwanza kumwambia alikuwa marehemu mamangu. Babangu alimwambia baadaye, alimwambia marehemu mamangu, nataka kuingia siasa. Akaniambia, mama, ushazua baa. Ndio Waswahili wanavyosema, ushazua baa. Wewe unajulikana na nani? Tanza wapi? Na alhamdulillah, tukaingia Kisauni, tukapiga vuruvuru kiasi. Mwaka 2007 tukaingia na kishindo kikubwa kikubwa, na ikaendelea hivyo. Mimi nilipomaliza 2007 2013, nikamwachia kakangu Bezima, na yeye pia kidogo ateleza kidogo, lakini yuarudi Kisauni. Msimamo. Mimi mwenyewe niko na msimamo, simfati baba bure. Na mimi nataka kuambia nyinyi wazee, haya yote niliyosema mimi kwamba nimefanikiwa kwa nguvu zenu. Even Raila Amolo Odinga amebeba sura ya taifa, kwa sababu sisi hapa jimbo la Pwani tumemuunga miaka nenda miaka rudi. Ama nasema uongo? Si Raila anahesabu Pwani kama nyumba yake, na sisi tumuhesabu kama mwenzetu, sivyo? Kwa miaka mingapi? Miaka nenda miaka. Sasa mimi nataka niwaambie, kama kuna muda, kama kuna muda, ile ndoto yetu imekaribia namna hii, tunaiona na macho hivi, inaenda kuiva, ya kuhakikisha kwamba Raila Odinga amekuwa rais, ni sasa. Anataka kuambia yule yeyote ambaye anakuja kuambia mufanye jambo lingine tofauti, anawahada. You cannot invest in someone or in something paka saa ile inaenda kuiva ndio uambiwe uache. You can't. Uwezi panda mti uupalilie, uutie mbolea, wakati umeanza kutoa matunda, mtu akwambia wachana mti. Itawezekana kweli? Nawauliza wazee wa Mombasa, mnaniamini mimi? Mnaniamini mimi? Wale ambao wananiamini wainue mkono. Na mimi nawaambia, kama mwaniamini mimi, na mimi namwamini Raila Amolo Odinga. Kwa mambo haya, kwanza tushamwambia kuna mambo akishaingia ni lazima ayaangalie. Moja, Abdul Samad amesema hapa, we must review port operations and SGR operation the moment Raila Odinga becomes the president of the Republic of Kenya. Tumekubaliana? Lazima tuzungumze mambo ya uchumi, mambo ya ardhi, mambo ya ajira kwa watoto na vijana, mambo ya mashamba. Tena leo nimeambiwa kuna shamba hapa leo
tulikuwa tunashughulikia sisi kama county na serikali ya kitaifa. Wale maasimu wako leo watu wanaenda huko kusema shamba wao wanashughulikia. Wanashughulikia nini? Shamba tushapanga wenyewe. Na mimi mwenyewe mnajua kama kuna ajenda naiweka muhimu, mtu wa Mombasa, wa Pwani kwa jumla, ni lazima wote wawe na vieti vya mashamba. Na mimi mnajua katika muhula wangu wa gavana, mtu yoyote anayevamiwa na mtu wa kubomoa shamba mimi huwa pale. Na nimezuia mingi, lakini nataka tuzuie kwa njia ya kueleweka. Tumeelewana? Tuwe na mipango mizuri. Na mimi jamaa msione, mimi nilisema pale awali kwamba mwaka huu nataka kuwa rais. Lakini sasa mimi ni mtoto. Mimi nina baba. Baba akiniona, nikiona baba ataka kula nyama ya kuku, nitaishi ndani ya mimi. Nitangoja bakisha nifanye nini? Sasa wakati tumeamua, na sio mimi peke yangu, ni Wakenya ambaye walikaa wakaamua, this time we must have truly a transitional election, transformational election that enable a situation whereas everybody will feel kama ni Mkenya kamili. Sivyo? Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe nimesema ile nia yangu na my ambitions of becoming the president of the Republic of Kenya will be shelved for now. We will make sure Raila Amolo Odinga becomes the president. Alafu sasa yeye akiingia, atusafishie njia, atengeneze mambo, arudishe Kenya iwe namna hii, ndio siku za usoni sisi tukija tukute mambo yako nywe. Si namna hiyo? Nataka niwaulize nyinyi wazee wangu, baba zangu. Hamutaki mtoto wenu awe rais? Si mtaka? Niwapatie njia moja pekee. Let us ensure first of all Raila Odinga becomes president. When he becomes president, then sisi tulokuwa nyuma yake tutakuwa rahisi sana kusonga mbele. Na as much as Raila Odinga is my father, but he's also our partner. He came here in Mombasa, tukawa na azimio, na akasema, tulimwambia, this time your excellency, you're becoming the president and we want to be able to make our own decisions. Na Raila akasema, mimi kuanzia leo, watu wa Mombasa, watu wa Pwani, mtakuwa washirika wangu katika serikali ijayo. Hamujaelewa bado? Sasa tumeingia mkutano Ikulu. Kiti kikubwa ni cha Raila Odinga, yeye ndo rais. Atakaa pale. Viti vingine viko huku na huku. Na hakikishia mimi kiti cha kwanza cha kondeo kitakuwa ni changu. Naambia na mtaona hiyo. Yakizungumzwa nazungumza. Watu wakileta noma naleta noma. Wakileta mbaya naleta mbaya. Wakileta uzuri naleta uzuri. Wakileta heri naleta nini? Heri. Lakini tutahesabiwa kama washirika wa serikali ya Raila Amolo Odinga. Tupatane paka hapo eh? Mimi nasikia kuna watu watembea tembea wanazungumza na watu mitaani. Lakini hawataki heri yetu. Hawataki mema. Now you have to be careful. Mukirudi nyumbani muzungumze na kina mama na watoto wetu. Hatuwezi kuchukuliwa kiholela holela. Mimi nilikuwa namwambia mheshimiwa Mishi juzi siku na baada. Kuna watu ambao wanazungumza, mimi unajua tabia yangu si ya kusema watu. Kwanza wenyewe wale wapinzani wetu wakija hapa
Agenda yao ni Asanjo, mimi I'm not running against anybody. I am campaigning for Raila Amolo Odinga to be the President of the Republic of Kenya. Na nawaambia wasicheze, wana bahati, atakusoma ndugu yangu nampenda, mna bahati. Ningekuwa napigania ugavana tena ningeotia vumbi. Lakini sasa mimi nishasonga. Nishafanya nini? Nishasonga. Mimi niko basi mishile sako. Mimi niko sako kwa baba. Wabaluyu wasema mundu humundu. Wajaluo wasema ngato ginato. Mimi niko Bennett na Raila Amolo Odinga. Na mimi nawaambia jamaa angalieni. Tanaevue kofia mniangalie vizuri. Angalieni hii sura hii. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iko siku hii sura pia itaongoza taifa hili. Iko siku. Lakini hayo yote yatakuwa ndoto kama Raila Odinga hawi rais wa tano wa taifa la wapi? La Kenya. Tutembea pamoja. Mutachunga boma mitaani huko. Wako mitaani. Mimi nasikia tena wengine watu wamesema wanaita wazee kesho. Waita wazee gani na wazee wote wako hapa? Kuna wazee wengine kule wabaki? Wazee wote wako wapi? Hebu ni mkono kama wasema wazee wako hapa. Alafu kuna mwingine yoyota ati ataita wazee. Wazee wako hapa? Wazee washamua, mtoto wao yuko nao na washafanya uamuzi. Wao ni watu wa Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana. Mimi nataka nimalizie kusema wazee wangu nawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atawalipa mema. Hakuna siku mmeniwaga uso wangu. Na mimi inshallah Mwenyezi Mungu anipatie uwezo wa kuendelea kuwa mwadilifu kwa mahitaji yenu. Baba, if it were not for these people, my elders, my brothers, I would not have been here today. Probably you would never even have heard my name. Mwambie baba, kama si nyinyi, pengine hata jina langu asingewahi kusikia. Ni nguvu za watu wangu na ndugu zangu na wazee wangu. Na baba, I want you to know, sio rahisi, kuna wazee hapa hawatoki majumbani. Wallahi kuna wazee hawatoki majumbani. Lakini leo tumewatumia ujumbe wa siku mbili, wamekuja. Wametoka majumbani. Ni watu wazima. Wengine miguuni hivyo hivyo. Unaona mzee Abshiri akisimama mpaka shikiliwe. Lakini amekuja hapa kwa sababu ana imani. Na sisi tuna imani. Sivyo? Nataka jambo la muhimu baba, mnafaa ujue hapa, hapa kuna wazee wa kila kabila hapa. Kuna wazee wa Kikamba wako hapa. Wazee wa Kijaluo wako hapa. Wazee wa Kidigo wako hapa. Wazee wa Kipokomo wako hapa. Wazee wa Kibaluya wako hapa. Wazee wa Kijomvu, wa Kichangamu, kila kabila ya mzee wa Mombasa yuko hapa. Nadanganya mimi? Nadanganya? Kwa sababu sisi ni watu wa moja. Tupendana ndani ya roho yetu. Tumekubaliana? Mimi nasema haya jamaa, mjue mimi ndio mkutano wangu wa mwisho na nyinyi kama gavana. Nitakuja mwingine kama mwakilishi wa serikali ya kitaifa inshallah. Lakini nitawatamani pia katika hizi siasa za Mombasa, nitawatamani sana. Lakini Mungu akitupa uhai tutakuwa pamoja. Sivyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mtatuombea Mwenyezi Mungu atulinde, na nyinyi awalinde, awape heri, na sisi atupe heri, awape furaha, atupe furaha, awape ushindi, atupe ushindi, awape undugu, atupe undugu, awape umoja, atupe umoja, atuepushe na maradhi, awaepushe na maradhi, atupe afya njema, atupe nguvu ya kuona kwamba mwakani tutasimama kama kitu kimoja, jimbo la Pwani kura moja, msimamo mmoja, rais mmoja, Raila Amolo Odinga.
Haya, tuoneshane kwa mkono baba, leo tumeamua. Tumeamua tukuamua. Tumeamua tukuamua. Kule nje pia inua mkono kule, naona baba pia kule anainua kule, wako wengi, mashallah, mashallah. Na huku nyuma mnainua mkono mkuinua. Wengine watakuja, sivyo? Watapita, sivyo? Watasema, sivyo? Lakini msimamo nini? Msimamo nini? Hayo tuloyasema, sivyo? Sitaki kusema zaidi ya hapa, lakini natem na siwezi, there is no way I can say thank you enough. Yani sina njia ya kutoa shukrani mpaka niseme imefika mwisho. Sina njia. Yani hakuna maneno naweza kusema yakaridhia kwamba ile shukrani nimetoa kwa njia inayostahili. Wallahi sina njia. Sina njia ya kusema kwamba nimetoa shukrani kwa njia ya kusema imetosha. Tumeelewana? Lakini nawapa shukrani zangu. Wallahi nawapa shukrani ndani ya moyo wangu. Sana. Bila ya nyinyi nisingekuwa kitu. Kwa hivyo nasema asanteni sana. And I must say I love you. Msamani atasukuelewa msama na mambo mingi huyo. Lazima nitarudi, lazima kampeni ikianza msama anambia nitakwenda wapi na mimi nitarudi hapa hapa kuomba kura bali. So nataka nimalizie nikisema Mungu awalinde. Mungu awabariki. Mungu awape furaha. Mungu awape nguvu inshallah. Kwenye maradhi Mungu awaondolee. Kwenye dhiki Mungu awaondolee. Kwenye shida Mungu aziondoe. Mungu atupatie furaha ndani ya roho yetu. Wazee wetu walikwenda mbele haki, Mungu awake mahali pema, awasamee dhambi zao, apatie familia yao nguvu. Mwenyezi Mungu apatie vijana wetu ajira. Mwenyezi Mungu apatie mama zetu furaha. Walokwenda mbele ya haki, Mungu awake mahali pema peponi. Na sasa namkaribisha Raila.